Insha Allahu Taala twaendelea na somo letu la ujasiri ya mali. Ujasiri ya mali yeyote lazima asikose kitu kama hichi. Vinginevyo atakuwa ni muongo. Kwa nini tukasema, kwa nini ukahisi tukakueleza kwamba lazima una kitu kama hichi? Kwani haiwezi kai hifadhi mambo katika jambo ambalo sio kama hili? Unaweza kufanya. Tumeelewana jamani? Hili ni muhimu. Si tatizo akinunua hata zile daftari la counter, mnalijua. Lakini tatizo la daftari la counter ni kwamba karatasi zote zimefanya zimegandana. Ama huu mkaratasi ni moja moja. Waweza ukawa na document fulani, sio wewe ndio uliyetengeneza, umetengenezewa na mamlaka fulani, mfano kibali. Tumeelewana jamani? Ukikiweka kwenye daftari la counter kiaweza kikakaa, lakini ni muda wote chaweza kafanya kikapotea. Sababu utakiingiza kwenye daftari lakini hakikuganda. Ukitoboa humu ndio kinakaa humu. Haya. Na wewe document zako unazozitengeneza, bila shaka si tatizo ukizitengeneza kwa kutumia counter book. Lakini ujue kwamba waweza ukahitaji katika document zako ulizozitengeneza, waweza ukahitaji baadhi ya karatasi. Utoke nazo uende nazo pahala tena utarudi nazo. Ndio maana akashauriwa mjasiriamali au na kitu kama hichi. Madam computer hana. Moja hilo. Na hata kama utakuwa na computer, hiki kitu ni muhimu. Umuhimu wa hiki kitu ni kipi? Ni upi? Sababu kuna baadhi ya vitu kabla hujaviweka ndani ya computer kuwa ni file la kujitegemea ndani ya computer, unakuwa unakushanya unaandika kwenye rafu. Tukisema rafu haijamaanisha kwamba karatasi ni chafu, hapana. Rafu maana yake karatasi, hujaizingatia kwamba hii ndio karatasi rasmi. Yaani muda wote yaweza yakatokeza mabadiliko kwenye karatasi husika. Ndio maana ikaitwa rafu. Wala usiji kufikiria inaitwa rafu kwa kuwa mtu labda akakosea akafutafuta kati ya wino. Sasa karatasi zetu zina size tofauti. Nani anajua size ya karatasi? Unajua size ya karatasi? Tunazo karatasi size tofauti, tizama. Mnaona hii? Karatasi ya gazeti. Tumeelewana? Hii ni size fulani. Na karatasi hii. Tumeelewana? Ni size tofauti. Haya. Karatasi ya kitabu hiki. Almradi size tofauti na karatasi. Na hizi size zote utaziona kwenye computer. Mmenipata? Yawa. Size zina majina yake. Hii size hii inaitwa A4. Mmenipata? A4. Hivi. Mmenielewa? Kuna size hii hapa mnaiona size hii. Inaitwa A3. Mmenipata? Na kuna size nyingine inaitwa A5. A5 ni size hii. Mnaiona size hii? Ndio A5. Almuradi size ni kibao? Ni kibao. Tizana. Kila namba inavyokuwa ndogo, karatasi ni kubwa. Tuo pamoja.
kila namba inapokuwa ndogo karatasi ni kubwa, kuna A2. Unaona hii karatasi A3 ukubwa wake ni hii mara mbili, na hii ukubwa wake ni mara mbili ya hii. Tumeelewana? Hali kadhalika. Hiyo A3 hii. Hiyo 5 ndio ndogo. A5 ndio hiyo. Hii je, ndio sasa nani? Sijaiona, isije kama umeikata wewe. Hizi na tatu viwandani. Kwa size hizi. Yaani size kama hii na kwa anga pia. Isiki kama umekata wewe. Ngoja ni tiza. Za daftari? Ah, za daftari hazizingatiwi. Tunaelewana? Za daftari hazizingatiwi, hazina vipimo maalum. Hivi ni vipimo standard kwamba duniani ndio vinavyotumiwa. Mwanafata. Kwa nini standard duniani ndio vinavyotumiwa? Sababu haya ma file box pia yana size tofauti. Hili unaliona ni la size ya A4. Mmenipata? Kuna jingine la size ya A3. Kuna lingine la size ya A2. Tunaelewana jamani? Haya. Kwa hiyo nilitaka kwanza uwe unazingatia hilo. Tayari tumeelewana? Yao. Panchi yetu hii hapa, tulikueleza katika ununuzi wa panchi zamani, panchi ilikuwa haina hili dude la plastiki. Tumeelewana? Lilikuwa halina. Sa jamaa kila alivyokuwa akitoboa karatasi, kila alivyokuwa akitoboa karatasi, si vidude vinakatika, vilikuwa ni uchafu. Baada ya muda anapata kazi ya kufyagia. Mmenielewa? Ndio wakabuni hili tatizo. Tutalitatua vipi? Haya, tulitatue kila tunavyotoboa tuzishike kabisa zitoke. Lakini utakuwa na karatasi 1000 unaenda kuzitoboa. Ikawa ni kazi mtu au anafanya hivi. Tumeelewana jamani? Ndio wakabuni kwamba kikae kidude rasmi. Kiweko kidude rasmi. Hiki hapa. Kwa hiyo wewe toboa tu. Zinaganda huko. Likija lenyewe utaliona limefura, likatoka, ukachukua hii ndio kendo kama ukamwaga papa, ukamwaga kwa pamoja. Mama nipata? Yao. Ulikuwa na kasoro ya hili dude. Kila mmoja tizani pancha yake. Hapa katikati. Utapewa. Sio nonsense. Fati, itizami vizuri hiyo. Umeifungua? Tizama hapa ndani ya. Pana kidude hivi kama triangle. Umegiona? Umegiona? Hai. Hicho ndio kilikuwa ni dira kukuonesha vipi utatoboa. Zamani ilikuwa kabla ya kutoboa. Kwanza ilikuwa ukitoboa bila kuzingatia, unakuwa unatoboa size tofauti. Kwa hiyo utapoweka makaratasi humu, mengine yanazidi, yanakaa humu ovyo. Tumeelewana? Ndio wakaweka hiki kidude kitriangle kukusaidia kutoboa. Kwa hiyo ilikuwa zamani mtu anaanza unafanya hivi.
karatasi unaiweka sawa, unaisawazisha. Tumeelewana? Unaweka hapa alama. Unaona hapa? Sasa hii alama ndio dira yako. Kwa hiyo hii alama unaifanya hivi. Unaingiza hapa, unatizama, unaiweka sawa sawa na nini? Na kile kitie kitriangle. Tumeelewana? Ndio watoboa. Mmenipata? Ili karatasi zikae sawa kwenye file box. Mmenipata? Kwa hiyo sio ajabu ukaenda ukanunua punch ukakuta haina hiki. Mmenipata? Zipo punch hizo. Wakaenda wakaiboresha punch kwamba yenyewe tena mtu atafute kila karatasi unakunja, kila karatasi moja moja. Sasa karatasi 10 utakunja ni muda, na muda ni mali. Na muda ni nini? Tuweza tukautumia kwa jambo jingine. Jamaa kabuni hiki. Hiki kazi yake kuu ni kukusaidia badala ya wewe kuwa wakunja karatasi kama tulivyokunja hapa, unakuwa ukunji tena. Kwa hiyo hiki unakiingiza hapa, twende pamoja jamani, kinakuwa ni dira yako. Ukitaka wewe mwenyewe kwa mjibu utakavyokuwa unataka kutoboa karatasi yako, lakini ili utoboe karatasi yako iwe size nzuri, huku kwenye panji hili, kwenye nani, file box hili, karatasi zisizidi huku, huku kukawa kuna nafasi, yani ziwe sawa sawa. Mfano karatasi hii ikawepo humu ndani hivi. Tizameni. Tizama nafasi iliyoko hapa juu. Ndio hii hii iliyoko hapa chini. Badala ya karatasi kukaa hivi, huku imezidi na ikaacha nafasi kubwa huku. Tumeelewana? Kwa hiyo unalivuta hili mpaka size ya mwisho. Hebu kila mmoja liingize. Ingiza hiki bwana. Pete nguvu. Kila mmoja ingize. Umeingiza? Haya. Hebu vuta utaona inaenda na kwa makwamo. Unaona ukivuta inaenda na kwa makwamo. Kuna dude linaingia kwenye matobo haya. Tumeelewana? Hilo ndio linalokusaidia kupima size ya ukataji wako utavoamua mwenyewe ukataji wako. Kwa hiyo ukipeleka hiki kidude ije igande kwenye tobo la mwisho. Tumeelewana? Ina maana hapo ukitoboa karatasi itakaa humu sawa sawa. Juu hakutozidi wala chini hakutozidi. Tumeelewana jamani? Yawa. Mmenielewa mpaka hapo? Haya. Kumbuka tumekueleza sasa hivi kwamba karatasi zinazidiana nini? Ukubwa, size. Unaona hii karatasi? Tumeelewana? Ni karatasi gani? Hapa ameandika gani? Hapa kwenye kidole changu hapa tu, kwenye kidole. Tumeelewana jamani? Soma kwenye karatasi lako hii. Ameandika nini? F4, ina maana ni size moja na hii. Tari, umeona F4? Kwa hiyo hajaandika? Lakini ni F4. Soma ile jipya ulionunua. Tumeelewana jamani? Haya. Kumbe hii na hii ni size moja. Kwa hiyo wewe ukitoboa, tumeelewana? Waingiza tu hii hapa.
tizama, waingiza hii hapa. Hapa unahakikisha hii karatasi hii, mnaona, ije ikugongane na hapa. Hebu tizameni hapa, unaiteremsha karatasi, unaiweka hapa. Mnaona lakini karatasi igongane na hapa. Kwa hiyo ukitoboa hapo, basi karatasi zote zinakuwa ziko size moja. Umenielewa lakini? Tizama hii ilivyo. Nimeisukuma hii karatasi nikaigonga hapo. Lakini uhakikishe kwamba hiki kidude kipo kwenye tundu la mwisho. Tundu la mwisho hapo. Kike hapa kwenye tundu hili. Sio kidogo, nimesema tundu la mwisho. Kipo kwenye tundu. Hebu tizama, kimeingia kwenye tundu. Kama kimeingia kwenye tundu, na maana kimefika. Kama hakijaingia kwenye tundu, kiingize kwenye tundu hilo la mwisho. Basi, kwa hiyo ingiza karatasi yako hii. Ikae hapa kwenye hiki kidude. Ingiza dude lote hilo ikiwezekana, hali taingia. Toboa hili. Siingize hilo. Sote tumefanya hivi. Yaani uhakikishe karatasi yako inagonga hapa. Na huku sikiliza, imegonga hapa na huku umeingiza yote sawa sawa, imegonga huku vizuri. Tizama, tizameni jamani. Unaigonga huku vizuri. Halafu na hapa vizuri kabla hautoboa. Vinginevyo karatasi zako hazitokaa vizuri. Toboa. Tumia nguvu. Hapa unajua kupaka hii na kuhitaji kutumia nguvu. Hapa unatumia nguvu hasa. Tumeelewana jamani? Kwa karatasi zote unazozitoboa, wewe unazingatia hivyo. Hivyo bado mu. Likijaa litatoka. Sasa kitu gani kinachotokeza? Kinachotokeza ni kwamba karatasi zako zote unapokuwa unazitoboa, watu, walimu, karatasi zako zote unapokuwa wazitoboa, unakuwa hushughulikii tena hili dude. Kila utapoziweka ndani, tumeelewa, ndio unazikuta zikawa sawa sawa hivi. Vinginevyo hii itazidi huku, nyingine inaenda kando, nyingine inaenda, tumeelewa jamani? Umeelewa? Ndio faida ya kile kidude, kile kidude. Kwa hiyo ukinunua punch, ununue punch ambayo kwamba ina hiki kidude kikusaidie karatasi zikae sawa. Vinginevyo tuona huku karatasi nyingine zimezidi, nyingine zimeingia ndani huku, nyingine zimeenda hivi, nyingine zimeenda hivi. Tumeelewana jamani? Haya. Narudi kwenye punch. Unaiona hii? Pia zipo size to tofauti. Hii tumenunua 3500. Zipo za 40,000. Zipo punch za laki. Kwa nini bei tofauti? Sababu ya size. Chukua karatasi, box la karatasi yako, la punch yako. Chukua box. Tizama hapa. Hapa ubavuni hapa. Umepaona hapa ubavuni? Umeona nini? Hapa ubavuni. Ujaona 16, ameandika 16. Nani hajaiona 16? Ujaiona 9? Wewe vipi huko? Hii panji yetu inatoboa karatasi 16 kwa pa? Kwa pamoja. Ndiyo ambazo waweza ukashika zikapenya hapa. Sikilizeni. Zikapenya hapa. Zikiwa nyingi hazipenyi. Kumbe ukiwa na document kubwa, hii punch itakupatia tabu. Kwamba utatoboa zaidi ya mara ngapi?
mara moja, sababu utachukua karatasi 16, karatasi 16, karatasi 16 mpaka umalize karatasi 100. Umeelewana? Ndio maana wakatengeneza panja size to tofauti. Mmenipata jamani? Sasa utaiona panji nyingine inachukua karatasi 100 kwa pamoja. Ndio maana ukasikia hii ghali nini, nyingine kachukua karatasi 50 kwa pamoja. Tunaelewana jamani? Haya. Kwa hiyo kila mmoja atoboe karatasi zake aweke kwenye file box lake kabisa. Unapotaka kuingiza karatasi, unaona hii hapa? Unaona hii? Unaifungua na kufunga hii. Unaona? Ukinyanyua hii panafunguka, unazipenyeza zote unazilaza huko. Umeelewa jamani? Ukimaliza, lakini hiki unakitoa kwanza. Na kiona hiki? Waziingiza kwanza, baada ya kuziingiza waziingiza karatasi kwanza. Baada ya kuziingiza, tumeelewana? Tizama. Baada ya kuziingiza, na hiki unakichukua wakipenyeza hapa, halafu unakibana, karatasi hazichezi. Umenielewa? Hazichezi. Halafu na hapo na pabana unafunga. Yalla, msikie.